Sasa ngoja unisikilize nikufundisha kitu kimoja. Iko hivi. Kwa nini aliogopa? Kwa nini hofu? Hofu inakuja baada ya taarifa fulani kuzisikia. Tunaenda sawa sawa. Usiposikia taarifa fulani, huwezi kuogopa juu ya hilo jambo hata kama ni baya. Kwa sababu hakuna unachokijua. Tunaenda sawa sawa. Na ndio maana Mungu alivyotokea kwenye bustani ya Edeni, Adam akakimbia. Baada ya Adam kukimbia, Mungu akamuuliza uko wapi? Akasema nimeogopa. Ona Mungu anachomuuliza. Nani kakwambia? Maana yake kuna kitu amekisikia ndio kikaenda kuzalisha hofu ndani yake. Tunaenda sawa sawa. Amen. Hofu iliinuka kwa sababu kuna sauti ilikuja ikasema naye. Kwa hiyo ilivyosema naye ile sauti, imani ya kile Mungu alichosema ikazimika. Tunaenda sawa sawa. Ilivyozimika ile imani, maana yake kuna imani nyingine ikainuka. Imani ya ulichokisikia kwamba nimeogopa. Kwa hiyo maana yake ulichokiogopa kitatokea kwa sababu umeamini. Na ndio maana ukisoma neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa zaidi ya kama mara 360 na kitu. Maana yake kila siku kiamka asubuhi Mungu anakuambia usiogope. Unafufungua tu macho anakuambia usiogope. Unafufungua tu macho anakuambia usiogope. Na usiogope ya leo sio ya jana. Ya leo ni mpya. Kila siku wanasemaga hivi. Na kwako ngoja niiseme ili kusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo utakalosikia hofu ndilo jambo ambalo unatakiwa kufanya. Tunaenda sawa. Jambo utakaloona umesikia hofu ndani yako ndio jambo unalotakiwa kufanya. Kitu cha kufanya ni kushughulika na kwanza hicho kilichosababisha hiyo hofu ikaja. Afufanye hilo jambo. Kwa nini? Mungu amemtokea Adamu, anamuuliza uko wapi? Anasema nimeogopa. Manake hiyo sehemu aliyoiogopa ilitakiwa kuwepo. Ndio mapenzi ya Mungu. Ila kaogopa kwa sababu kuna kitu amekisikia kijatokana na Mungu. Tunaenda sawa sawa. Mungu ana ishara ya hofu. Mungu ana ishara ya kukosa amani. Ukiona jambo haufanyi kwa sababu unaogopa, sio Mungu. Ila ukiwa haufanyi kwa sababu unakosa amani, ni Mungu. Kwa hiyo ukiona jambo lolote unataka kufanya, unasikia hofu ya kufanya, maana yake Mungu anajaribu kukwambia hilo jambo ni la kwako, ila shetani kaachilia hofu.